Mambo poa tu ndugu yangu. Safi sana. Mimi naitwa Ramadhani Hamisi Mchia, lakini kwa jina maarufu naitwa Mr. EMBAKASI. Sawa. Unaona umetuletea treni hapa. Tumeweza kuziona zile za kutoka Ulaya. Kweli kabisa. Wewe tuambie hii ubunifu wako umekuaje? Yaani nimebuni mwenyewe, nimekaa na mke wangu anaitwa Romana, tukashauriana, mama tutengeneze kitu ambacho kitatuingizia riziki. Tukabuni kitu. Mimi na mke wangu tumepiga show pamoja hapa. Kazi kama kawaida. Kama kawaida ndugu yangu. Vifaa gani? Yaani hapa nilibahatika kupata hela kidogo nikanunua mashine ya welding ile. Nikaenda kukodi kwa rafiki yangu mashine ya kukata grinder pamoja na mashine ya kutobolea ile wanaita grill. Basi kaa chini na mke wangu tukabuni kitu hapo. Tukanunua material. Tukanunua material, bati, zingine nondo tu, bomba za kawaida hizi. Tumeungaunga, maisha yanatembea ndugu yangu. Ni watu wanafurahi sana. Sana, yani kama GEITA hapa wamenipokea yani kwa 100%. Yani mimi ndo nimepiga show ya kibabe hapa. Sasa unayazungumziaje maonesho ya mwaka? Sema maonesho ya kibabe nimeyakubali. Yani kwa 100% nampa big up Mama Samia, yani 100%, yani mama ameweza yani. Mimi waje wafurahi, yani kuna vitu vizuri hapa. Kuna jumping castle hizo hapa unaziona, lakini yote 9, 10 treni ya umeme mwendo kasi hapa. Hii hapa hii. SGR. Yani maonyesho yana faida kubwa kwa sababu tumekutana, nimepata connection ya watu wengi kutoka, wengine kutoka Chato huko, wengine nimepata mpaka kutoka Burundi, Angola, unaona, wanakuja na Shanghai. Juzi tukaja Mchina hapa Kapagawa, yani kaona yani dogo hongera, yani dogo, yani yule Mchina anaongea Kiswahili, yani kanipa hongera dogo, big up sana yani. Naona umebuni mwenyewe, ngambia nimebuni mwenyewe, kopi umegonga wapi? Kichwani tu mimi na mke wangu yani. Maisha yanatembea. Hongera sana. Nashukuru sana. Kweli mtu akihitaji mara nyingi walimu wenye shule za chekechea hawa, daycare ndo napenda sana michezo kama hii na mimi natengeneza. Umeona? Namba zangu za simu ni 0713 20 23 64. 0713 20 23 64. Yani hiyo ndo namba yangu ya simu yani. Kwa hiyo yote wanahitaji mwenye shule, chekechea, daycare, hata international school na watengenezea vitu kama tena inakuwa latest zaidi hata ya hii. Nashukuru tuko pamoja ndugu yangu. Nashukuru sana.